Timu ya Shabana ni kuya gendera kukuribia King Mahasi katika Gusii Stadium. Maigaya kwenye robo buibuichi kudisata seye maone timu ya Muli Children's Family kure county ya Nairobi. Ego rintangani ya Shabana ni kuyanyo sikuno mongosori Isaac Otieno Tile. Ya kabine wetra se penalti ya nyansi kune goalkeeper Mustafa Odor. Ya gatuto ya nyansi kuna mongosori udene Hemayo Nchiri. Kure ende heribene ya MCF ni kuya nyansi kuna mongosori Eric Michivu. Wano ni getimu ya Gaya Shabana chitarikibire ritukure Jumapili Mutinyogo chokata na kabere barachikoko sodini timu ya Murang'a Seal asegetegi ya St. Sebastian Park e county ya Murang'a imeno nabindi biribia kwa sodi guani getimu ya Kibera Black Stars waruma kariyoko nyansani gure ya mwone timu ya Murang'a Seal magigaya timu ya Murang'a kwenyansi guri ya wasi daika ya merongo kianda guitra se penalti yuanyansi Brian Makara Mwatata United banyarubo wibwechi guri vira sebo sani timu ya Mombasa Elite ekrona ivasi warumakariyo kutanyansani ni timu ya SS Asada Gusii FC waye kura Drajani Goge guri ya mwa sebo sasi getikia Gusii Stadium ekroma Rashuga waye kura Viga United guri ya mwa sebo sam Gusto Heroes ni wana warubo banyarubo wibwechi guri vira seyemo ni timu ya Kajiado wikabono ni getimu ya Shabana itangani chpointe merongo itani nevere Eka Murang'a Seal bagocha bakano ni pointi 5.85. Imekuwa one of the 18 games nimeona na besides officiating pia imekuwa nzuri so siwezi teta na the home team za mzuri they deserve to win game ya leo although pia kidogo ile penalty ya pili ndio kidogo imetua game imekuwa sawa kwa sababu nimeshinda haikuwa game rahisi vile wengine watu wangezatarajia kwa sababu wale vijana pia walikuwa kwa sawa ni lazima tu tushinde kwa sababu hatuna otherwise saizi tumekuja tuna train hatuwezi shinda wewe alafu home tukuje tukashinda so tulikuwa tuko prepared ngawa mvua ijaribu jana lakini game imekuwa sawa tumeshinda Mwega ya Shabana kukendera koroke wakori biyani gebi ombe au au yuwebele bigwe sokia ili kwenye kinga Shabana tirikure miruwa nchirende Kurende ababaribusi wa sobo konyobu Nekiombe kia Gusii Minteke Bute Ekio gikuruwa so mtandao leo Twitter Abu mwabu ebekanira hamo na kwenye kinga Shabana ngoye konya bare Na wanyana so konyora mache usasa mgania au au Kamura nche mutigese yuwe chase timi ya Shabana Kimokuruwe support wa support vya Timu yene ya mashabiki Kito ikiratonya aliko support echi ya timu Ama mashabiki ya tige kocha geti Tupa ili wakari ngororo Panya kwa wako support ya timu ya ito Na liya kereko ya ndesa liya achire KPL ya kwa mpiro mia. E timu ya Shabana ya abede kweko chandike miaka 17. Eko struggle kwa kina kwa chile ligi ya asinyi. Lakini wano karia ikireko la tuwanyo rirenga kiaka mtuto kanu wa achire. Lakini tikabuki kiriguale mtunumo kusii mtunumo ntoyo. Na ikoreke timu haru wajimu na kereka ikabara ingo sabaka aki. E drain echiri ya rastiku tikebo waro mpiro ndereko bomu ya. Kiegera mpira to kuja twatene ni kwanga paka maambia singa njia machi mara shuga bacha baka tuni point 55 na ibere migori youth abaka na point 55 na isatom Gusii FC abaka tano ni point 44 na inye kuripota rekionga chiko sari mara kobaya bono heri tere nke fabosire nengo